mag somo ni riwruogno endo makedo ratich jopuonj e pacho kaende mano Kenya National Union of Teachers e yo machuok nata bende koro dwaro mar mondo mi piny owacho ma pacho kaende oket okenge motegno mar neno ni koro okothir somo weko mag CBC e sikunde ma pacho kaende. Riwruogno endo lero ni nyaka gi sani piny owacho pok onyiso kaka koro ginyalo tayo chenro makama nende e yorno endo makare kama oting'o keto kaka omenda ma osebedi ka isolo kata ichwalo ne sikunde gogo itiyo godo ka gidwaro mar mondo mi kik lai no endo bi ruombre piny e kinde mabiro. They even don't have the mandate to demonstrate without my authority. They are our teachers, they are our members. It is me to call out demonstrations after consulting the national office of the NAT. I want a mandate ya inayote ile ku demonstrate. Sasa tutarajia kwamba ndugu zetu wa KUPPET kwa sababu we have evidence here ambao waliwaambia enter demonstrate and say this and this, wao wangekuwa mbele. Wange demonstrate wako mbele tukio kwamba KUPPET is leading a strike because KUPPET has never called any strike in this country since its inception. And we dare them to call any strike. Haitafanyika. Sisi tunajua wale waita strike Kenya hii inafanyike na itingize engine NAT. Hao walimu wazima wajue ni kwamba kuna kamati ambayo inashughulikia JSS kwa shule. Si ati inafanywa tu vile vile wanafikiria. Kuna kamati ambayo inaitwa subcommittee ambayo iko chini inashughulika tu na mambo ya JSS peke yake. Kwa hivyo kusema kwamba hakuna miundo ya usimamizi katika JSS ni makosa makubwa sana kwa sababu kuna ile kamati ambayo inashughulikia tu na mambo ya JSS. Kwa hivyo mambo yote ya fedha katika JSS iko na kamati maalum ambayo inachunguza vile hizo fedha zinatumika. Na kila fedha ambayo inaletwa katika shule ya umma Kenya iko na kitu kinaitwa fort heads. Kwa hivyo kila mahali unapewa pesa na unaambiwa pesa hizi zinatumika kiwango fulani. Ekawa wuoke county